Unajua wewe mwenyewe ndio unachikaranga na mafuta yako. Lakini usichikaranga ukiona. Wache ikuje kipati mbaya. Lakini roto unajituma. Lazima ujitume kwa roto. Na ukijituma usikive up. Unajua kitu kinaitwa give up. Hiyo ndio inafanya sisi tunaumia, maskini tunaumia. So ulianza kucheza roto lini bwana Manasi? Miaka 3 imepita. Miaka 3. Eh. Na kuna wakati umenitamkia kwamba umeshawahi shinda anything before? Eh, nimeshawahi shinda kitu kama 50. Huko Nairobi umekuwa kufanya kazi gani? Eh, huko nimesurvive miaka. Najua Nairobi ni ngumu wewe mwanaume akifika Nairobi. Mimi hata sasa hivi wenye wataniona wenye tulikuwa tunafanya nao mchengo. Watashangaa. Watasema huni Manasi kweli huyo. Wenye tulikuwa tunafanya nao watchman kwa kampuni ndogo ndogo hizi. Najua milioni hata umeipangia bado ama bado hata sasa hivi mtu akiniulia akisema nasikia umeshinda pesa hata anioni kama nimeshinda niko changamka cheza roto. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Habari ndio hiyo. Shilingi milioni 100. Zaidi ya hayo, unaweza pia jishindia milioni 30 katika daily jackpots na zawadi nyingine nyingi kila Jumamosi. Si hayo tu, unaweza jishindia a brand new pickup. Chagua namba zako 6 za bahati upate nafasi ya kujishindia hadi mara 1100 ya pesa zako. Changamka cheza loto. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1000 kwa paybill number 777000, account number web, au cheza kupitia mylottokenya.co.ke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.